Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza'i, ndugu zanguni wafuatiliaji wa kipindi hiki ni kingine nacho cha kuja kupata fasiri za njozi, na miongoni mwa fasiri ya njozi ambayo leo nitakufikishia kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala ni njozi ya kuiona mbingu, as-sama'u fil manami, kuona mbingu usingizini. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kabla sijaendelea ni kuombe kwanza hapo ulipo katika simu yako, chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya kuwa mimi na wewe tuendelee kuwa ni wanachama wa channel yetu hii pendwa kabisa, na tutakuwa tunakifikiwa na mazuri kila anapokuwa yakitoka kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, leo nakuletea sama'u fil manami, kuota njozi ya mbingu usingizini. Nianze kusema kwanza na nukta nyingi sana zinazopatikana katika njozi hii, lakini nasema kwamba nukta ya kwanza ya kuota mbingu usingizini, nisikilize, inawezekana kuna mambo makubwa sana unayoyakosa kwa sababu tu ya kuweza kuipuuzia njozi yako. Njozi sio kitu cha kupuuza. Njozi ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa niseme kwamba nukta ya kwanza, nianze na hii kwamba mbingu inajulisha yenyewe kama ilivyo, na yale yote yanayoshuka kutoka mbinguni hutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana yake hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani mbingu jinsi ilivyo yenyewe kama jinsi ilivyo, na vile vyote vinavyoshikamana na mbingu vinatoka mbinguni kushuka chini basi hiyo maana yake kwamba hilo ni jambo linalotoka kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ama nukta ya pili ya njozi ya mbingu, kuiona mbingu usingizini. Tunasema mbingu inajulisha mtawala anayetaka kuendeleza madaraka yake yasiwe na ukomo kama jinsi mbingu isivyo na ukomo. Kuiota mbingu kama mbingu, basi maana yake ni mtawala anayetaka kuendeleza madaraka yake yasiwe na ukomo kama jinsi mbingu ambavyo isivyokuwa na ukomo. Hiyo ni maana ya kuiona mbingu kama mbingu. Pia kuiona mbingu kama mbingu tu yenyewe kama yenyewe, basi inajulisha makasri ya mtawala, nyumba yake, mali zake, utawala wake. Hivyo mtu atakapojiona kapanda mbinguni kwa kutumia ngazi au chombo chochote, au akawa ana sababu maalumu iliyompeleka huko mbinguni, maana yake atapata mtu huyo pamoja na mfalme, utawala, kutukuzwa, ingawa kuna hatua kadhaa zinatakiwa azipitie mtu huyo ili kufikia hali hiyo. Ama subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Isra'i baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ametakasika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake usiku wa laila
asra bi'abdihi laila, kampeleka usiku na kamrudisha usiku huo huo kutoka katika Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa, kutoka katika msikiti wa Haram wa Makka na Masjidil Aqsa, alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al-basir, ili tuweze kumuonyesha bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dalili zetu ambazo zilizopo hauli yake, yani pembezoni mwa hizo tukufu. Innahu, hakaye Mwenyezi Mungu ni samiu, tena ni alim, ni basir. Lakini pia tunasema, na kama atakuwa kaenda mbinguni, au kama mtu atakuwa ameota kaenda mbinguni pasina kuwa na sababu maalum ya kumpeleka ya kwenda huko mbinguni, au akaenda pasina kutumia ngazi, au akaenda pasina kutumia chombo cha aina yoyote, akajikuta tu amefika mbinguni, basi atapata hofu. Maana yake ni kwamba basi utapata hofu nyingi, au mtu huyo atapata hofu nyingi maishani mwake, na atakutana na shida nyingi sana zitokazo kwa kiongozi hapa duniani, na mtu huyo ataingia katika mambo ya udanganyifu. Hiyo ni maana bado inaendelea, hiyo ya nukta ya 3. Tunasema pia, na ikiwa kaenda mbinguni kwa lengo la kuiba, akawa amepaa tu kwenda mbinguni, lakini wakati huyu mtu anayeota anaenda mbinguni akawa na sababu maalum, na sababu yenyewe maalum ni sababu ya kwenda kusikiza usikilivu au kisikizwa chochote kinachosikilizwa huko, kinachopatikana huko mbinguni, kutaka kusikiza yale yanaongelewa na viumbe waliopo mbinguni kama malaika na wengineo. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utakuwa unamchunguza sana na kumpeleleza sana kiongozi wako mkubwa, yani kumfanyia ujasusi kiongozi wako, au ili uweze kumuibia mali zake, majumba yake na utawala wake na kadhalika. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akalisemea jambo la kupaa kwenda mbinguni, anasema baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Hiyo ni Suratul Jinni aya ya 9. Ama nukta ya 4 ya njozi ya kuota mbingu, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba kafikia ukomo wa mambo yake, umefikia ukomo wa mambo yako. Ama nukta ya 5 ya mtu kulala akaota njozi usingizini, as-samau fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karejea kutoka mbinguni basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba umeokoka kutokana na yale ulioyaendea. Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo unayafuatilizia au ni ya hatari katika maisha yako, lakini usiku ukao umelala ukajiona unatoka mbinguni, maana yake ndio umenusurika na matatizo hayo ambayo yanakusumbua akili yako. Ama nukta ya 6 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema as-samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondoka kutoka mbinguni, sio unashuka, ile ilikuwa unashuka, hii unadondoka kutoka mbinguni, lakini akafika na kujipigiza chini, ukafika ukajipigiza chini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba uwezo wako umekwisha na wasaidizi wako au viungo vyako saidizi haviwezi tena kufanya kazi. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini pia ina maana nyingine njozi hiyo nukta ya 6, tunasema mtawala au sultani au raisi au waziri atahiliki ikiwa kajipigiza chini kutokana na kuumwa maradhi
alipokuwepo huko mbinguni. Yani wakati ulipokuwa huko mbinguni ulikuwa ni mgonjwa kwanza. Halafu ndipo ukaota sasa umeporomoka kutoka huko mbinguni. Kisha ukafika chini unajipigiza. Basi maana yake inakuwa katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya 7 ya njozi ya mtu kuota mbingu usingizini. Tunasema as-sama'u fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni. Kisha akajiona kafika huko akiwa anaumwa maradhi, anaumwa sana. Kisha akawa hakuweza kurudi tena huku ardhini. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Kwamba mtu huyo ataangamia kwa maradhi yake ya kweli kabisa, yani maradhi ya ukweli sasa. Ndio atakuja kukuangamiza. Acha ile kwenye njozi. Kuna maradhi ya ukweli kabisa ya ayana mursaha. Na roho yake ilipanda naye huko mbinguni. Mtu anapolala, roho za watu huwa zinapanda paka kwenye matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya kutaka kuamka, kupangiwa ile nafsi kurudi, basi inarudi na hatimaye mtu anaamka na anaendelea na maisha kama kawaida. Lakini wapo wengine ambao tayari wakishalala na nafsi zao zikatoka kwenda kwenye matukufu ya Allah, basi ndo hazirudi tena, na hapo tunasema huyo mtu amelala tu na amekufa moja kwa moja. Na hayo Mwenyezi Mungu Subhana ameyaeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ama nukta ya 8 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni, kisha akafika huko akiwa anaumwa sana, kisha akajitahidi kurudi ardhini, akafanikiwa kufika akiwa taabani sana. Hebu angalia ile ya kwanza, alikuwa naumwa. Nukta ya 7 alipanda mbinguni kisha akafika naumwa na hakuweza tena kurudi ardhini. Hii anaenda mbinguni akafika huko akaumwa, lakini akajitahidi sana mtu huyu kuja ardhini na akafika, lakini akiwa taabani sana. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba maradhi yatamkuta mtu huyo na kupata mambo mabaya kutoka kwa familia yake, kisha atapona balaa lake. Mabaya yatakukuta lakini utapona. Lakini pia njozi hiyo nukta 7 ina maana nyingine, kwamba ikiwa walivyoshuka kashukia kwenye kisima au shimo kisha akashindwa kutoka, basi hilo ndilo kaburi lake ambalo atarajie baada ya kurudi kwake kutoka huko mbinguni. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 9 ya njozi ya kuota mbingu. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mbingu imemwangukia, mbingu imekuangukia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba paa na dari ya nyumba yako vitaanguka. Paa na dari ya nyumba yako vitaanguka. Waj'alna samaa saqafan mahfudha wa hum an ayatiha mu'ridun. Ama nukta ya 10 ya mtu kuota mbingu usingizini. Sama'u fil manami. Yani mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni na akafanikiwa kuingia ndani ya mbingu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata shahada, utapata kushuhudiliwa na watu kuwa wewe ndiye unaitakiwa katika jambo lolote jema utakalo kuwepo, na utafaulu kwa karama za Allah tabaraka wa taala, utapata utukufu wa Allah, utakuwa ni mtu mwenye kukubalika katika jamii, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa katika jamii, utakuwa ni mtu mwenye kutiiwa katika jamii, na utakuwa ni mtu mwenye kusikilizwa katika jamii inayokuzunguka na wengineo. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota mbingu. Tunasema sama'u fil manami. Kwamba mtu anapolala kisha akaota ya kwamba yupo mbinguni, yupo katika mbingu ya kwanza, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuata. Ukaota upo mbingu ya kwanza, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa mkataza mabaya na muamrishaji wa mambo yaliyokuwa mema, kwa kuwa mbingu ya dunia ndiyo waziri wa mbingu zingine, kwa kuwa imewekewa mwezi na mwezi ni waziri wa mbinguni.
Lakini pia Allah akaeleza katika surat Yusuf aya ya 5, huwa alladhi ja'ala shamsa diyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Ni surati Yunus aya ya 5 hiyo. Ama pia Allah akaeleza kuhusiana na mwezi namna gani unavyotamalaki katika mbingu ya kwanza. Allah tabaraka wa taala anasema katika surat Al-Mulki baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah anasema وَلَقَدْ زَيَّنَا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ سَعِيرٍ. Hiyo namna gani Mwenyezi Mungu anavyoelezea alivyoipamba mbingu yake na akaweka taa. Lakini pia Allah pia anasema katika surat As-Safati aya ya 6, anasema baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatil kawakib. Nukta ya 12 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Tunasema samaa fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo mbingu ya pili, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utakuwa na adabu, elimu, fikihi na utoshelezaji wa mambo. Utakuwa ni mtoshelezaji wa mambo. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Tunasema samaa fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mbingu ya 3. Umeota umeingia mbingu ya 3. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata neema kubwa sana maishani mwako na furaha nyingi maishani mwako. Utapata majirani wema, utapata mavazi mazuri, utapata vidani na mapambo mazuri, malazi mazuri. Utakuwa ni mwenye kuneemeka kwa kuwa mbingu ya 3 ni sayari ya Zuhura. Hiyo iko katika hali ya namna hiyo. Na mtu atakayeota kaingia katoka, mtu atakapolala kisha akaota kuwa yupo mbingu ya pili, ukaota huko katika wingu wa pili, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utakuwa na adabu, elimu, fiqh na kutoshelezwa. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mbingu ya 4. Umeota umeingia wingu wa 4, mbingu ya 4. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata ufalme, utapata uongozi, utapata uraisi, utapata usultani, utapata muonekano au utaingizwa katika system ya ufalme au uraisi au usultani, kwa kuwa sayari ya mbingu ya 4 ni sayari ya jua. Allah tabaraka wa taala analielezea jua na mwezi, anasema katika suratul Rahmani baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Lakini pia Allah akasema kuelezea mwezi sambamba na jua, anasema katika suratul Rahmani aya ya 5, anasema ash-shamsu wal qamaru bihusban. Ile ya kwanza ni suratu Yunus aya ya 5.
Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Nukta ya 15 ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mbingu ya 5, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utapata utawala wa majeshi, upiganaji vitani, mauaji ya waasi, mauaji ya waasi wa utawala husika, utengenezaji wa silaha za maangamizi na kila jambo zito linaloambatana na Mirihi, kwa kuwa sayari ya 5 ni sayari ya Mirihi. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mbingu ya 6, basi njozi hiyo nayo inamjulisha haya yafuatayo biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah. Nasema utapata mauzo mazuri, utapata biashara nzuri, na yote yanayohusisha kuuza na kununua, kwa kuwa mbingu ya 6 ni sayari ya mushtara, sayari ya manunuzi. Ama nukta ya 17 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Sema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mbingu ya 7, ubelala umeingia mbingu ya 7, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata mateso, utapata ardhi, utapata uwakilishi, utapata furaha, utapata mazao, utapata uongozi wa kuongoza majeshi kwa muda mrefu sana, kwa kuwa sayari ya mbingu ya 7 ni sayari ya Zohali. Ama nukta ya 18 ya njozi ya kuota mbingu, tunasema samau fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo juu ya mbingu ya 7, yani ile mbingu ya 7 umeshaimaliza, sasa umeenda zaidi. Sasa huko sijui itakuwa ni mbingu ya 8, sijui mbingu ya ngapi, Allah wa rasulu alam. Sasa upo huko juu kabisa huko, mashaallah. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kuinuliwa daraja la juu kabisa isiyokuwa na mfanoe, na utakuwa na umiliki wa kila kitu pindi utakapo na kukiomba. Allah tabaraka wa taala ameeleza namna gani bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyomuinua kumpitisha zaidi ya mbingu ya 7 huko mbele, ambapo hata malaika mwingine yoyote hafiki huko, lakini bwana mtume kafika. Na Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitanir rajim, wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faawha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba fuadu wa ma ra'a afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlata ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Mashaallah, hizi aya unajua nimekuwa nikitoa aya sizifasiri kwa sababu muda ni mchache sana, lakini zina utamu wake. Inshallah kwa yule ambaye atakayeota yuko zaidi ya wingu wa 7 huko, subhanallah, Mwenyezi Mungu atujalie khair na mafanikio. Nukta ya 20 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mbingu imebadili rangi yake ya samawati na kuwa rangi ya kijani, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa unajulishwa kuwepo mazao na mavuno mengi mwaka huo. Ama nukta ya 21 ya njozi ya kuota mbingu, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mbingu imebadilika rangi yake ya samawati na kuwa rangi ya manjano, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unajulishwa kupatwa na maradhi. Ama nukta ya 22 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mbingu imekuwa chuma, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba mvua zitakuwa chache mwaka huo.
Ama nukta ya 23 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mbingu imepasuka, kisha akatoka mzee kikongwe, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba hiyo ni baraka kwa wakazi wote wa mji huo au kijiji hicho. Lakini pia maana yake nyingine nasema, na kama akatoka kijana katika hiyo mbingu, yaani mbingu imepasuka kisha akatoka kijana, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa huyo ni adui atakayedhihiri kwa watu wa mji huo au kijiji hicho, na kutatokea mfarakano mkubwa na uadui baina yenu ninyi wana kijiji au watu wa mji huo. Lakini pia njozi hiyo pia ina maana nyingine. Tukasema na kama atatoka kondoo, yani ile mbingu imepasuka akatoka kondoo, basi njozi hiyo inajulisha utajiri. Inajulisha utajiri. Lakini pia njozi hiyo hiyo ina maana nyingine ambayo ni nukta hiyo ya 23. Tunasema hiyo nukta hiyo tunaendelea kwamba na kama atatoka kondoo, basi huo ni utajiri. Tunasema na kama atatoka ngamia, yani ile mbingu imepasuka kisha akatoka ngamia, basi hiyo ni mvua itakayonyesha mpaka kuijaza mifereji na mito. Lakini pia njozi hiyo hiyo ina nukta nyingine, maana nyingine. Tunasema na kama atatoka mnyama mkali, yani ile mbingu iliyopasuka kisha akaja akatoka mnyama mkali kama vile simba au chui au wengineo tu, basi mtajaribiwa majaribu ya kiongozi jeuri, dhalimu, sultani ambaye ni jeuri tena dhalimu, au rais jeuri na dhalimu. Ndio maana yake. Ama nukta ya 24 ya njozi ya kuota mbingu usingizini. Tunasema samau fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona mbingu imeganda, imekamatana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake mvua zitachukua muda mrefu bila kunyesha. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika suratul Anbiya aya 30 kuelezea namna gani mbingu zilivyokuwa zilivyokamatana. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea na njozi yetu ya mbingu, kuota mbingu usingizini, yani samau fil manami. Nukta ya 29 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona mbingu ikiwa safi sana, haina mawingu kabisa, nyeupe, rangi ya samawati kabisa ndio inaonekana, hakuna hata kijiwingu, hakuna kitu gani, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba atapata khairi nyingi sana na neema nyingi sana. Ama nukta ya 30 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anapanda mbinguni akiwa kasimama wima, umepanda mbinguni kwa umesimama wima kabisa, umenyooka, hujapinda, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata hasara ya mali maishani mwako na utapata upungufu wa mwili. Ama nukta ya 31 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda mbinguni na hajui ni muda gani alipanda huko mbinguni, yani kaota amepanda mbinguni ila hajajua amepanda muda gani huko mbinguni, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: utaingia peponi insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Mashaallah, Mwenyezi Mungu ajalie khairi. Ama nukta ya 32 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anao watoto wanaoishi mbinguni, watoto ambao hawafanani na watoto wanaoishi hapa duniani, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: utaondoka hapa ardhini ukiwa huna maradhi yoyote. Hiyo ndio maana yake. Nukta ya 33 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, samau fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa
anao watoto waliopo baina ya mbingu na ardhi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni utukufu wako hapa duniani. Ama nukta ya 34 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kafunguliwa milango ya mbingu yeye pamoja na watu wengine, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utafarijiwa kwa matatizo yako, na hiyo ni kheri kwa watu wa ardhini pia. Ama nukta ya 35 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondoka kutoka mbinguni, na mtu huyo alikuwa na cheo cha raisi, waziri, sultani, mbunge, mkuu wa mkoa na kadhalika. Yani hawa wenye vyeo hivi ndio akaota kwamba anatoka kadondoka, anatoka huko mbinguni huko. Achana na wewe mwenzangu na mimi usiokuwa na cheo. Basi maana yake tunasema cheo chako kitakuondoka, hata ukigombea hutopata. Sasa na kipindi hiki chenyewe cha uchaguzi hiki, wengine wagombea wajichunguze vile vile. Ukiipata njozi kama hii, basi wewe acha tu, wala hata usisumbuke. Nukta ya 36 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwewe au kamuona yule igo yule kapanda mbinguni wala hakudondoka, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kheri nyingi na utainuliwa kwa Mwenyezi Mungu na hapa duniani. Ama nukta ya 37 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa ameninginizwa. Mtu unalala ukaota kuwa umeninginizwa mbinguni kwa kamba au kwa waya na kadhalika, basi njozi hiyo yafuatayo kwamba utapata cheo kikubwa katika dini na duniani, na cheo cha kidunia kulingana na kiwango ulichoninginizwa huko mbinguni. Lakini pia njozi hiyo ina maana nyingine, tukasema na kama kamba ilikatika wakati umeninginizwa, kamba ikakatika, basi hiyo ni kuondokewa cheo chako. Ama nukta ya 38 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema samau fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mbinguni taa imewashwa kisha ikazimwa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Umeona mbinguni taa imewashwa kisha ikazima tena, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba nyota yako, bahati yako zimezimwa. Ndio wale unatafuta biashara, unatafuta hili, yani huna cha bahati, huna cha nini, yani ndo Kiswahili chepesi tunasema nyota yako imezimwa, bahati yako imezimwa. Wenyewe washirikina wanasema umechukuliwa kivuli, kimeenda kuzikwa kabisa kwenye makaburi huko. Kama tena wanasema kabisa kama huyu aliyelala hapa anaweza akaamka na kuwa hai, na ndio fulani aamke kwenye mambo yake, utaamka saa ngapi? Mwenyezi Mungu atunusuru. Ama nukta ya 39 ya njozi ya kuota mbingu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katika mbingu kunatoka nuru kali sana inawaka vizuri, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba unajulishwa kuongozwa katika maisha yako, yani unajulishwa kupewa mwongozo wa maisha yako ya hapa duniani na kesho akhira kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah biidhnillahi tabaraka wa taala, leo napo niweze kuishia katika njozi hii ya kuota mbingu usingizini, nukta ya 39 biidhnillahi subhanahu wa taala. Nikwambie, njozi yako mali yako, njozi yako ndio maisha yako. Njozi yako usidharau hata kwa sekunde. Njozi yako inaweza kuja kukupa taarifa ya kitu muhimu sana sana sana, ambacho pengine subhanallah, ya salam, niseme ilinde njozi yako, itunze njozi yako. Na kabla sijakuaga, hapo chini ya video hii upande wa kulia wa simu yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi abonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu na kuomba wewe na mimi tuendelee kuwa katika channel yetu hii nzuri
ili tuendelee kupata yaliyokuwa ni mazuri zaidi biidhnillah subhanahu wa subhana. Inshallah mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani ni kuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.